Wewe kivo, hiyo namba ya huyo demu ulinipea jo. Ni namba ya shetani. Demu amenikulisha blue ticks hadi nadhani nimeongeza weight. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Kwani ulimchapia kunihusu? Hapana, hiyo hapana. No. Wewe acha hizo bana, ama ni wewe unajaribu kuniharibia? Hasira ni ya nini? Demu nimemchocha hadi vile forehead yake inakaa poa. Bado a reply, forehead yenyewe inakaa ngumi. Sasa after hizo chocha zote, boys anafaa kufanya nini? Stop wasting your time. Stop wasting your good time. Hata Vasili niko. Hao wasichana wapotee kabisa.